Mwenyekiti, naomba msaada wenu. Mume wangu ataniua. Kila siku ananipiga, ananitukana, amenizuia kufanya biashara na amenifukuza nyumbani. Mimi naona hapa tunapotezea na muda tu. Na sioni kama kuna kesi hapa. Mtu kumpiga mke wake kuna tatizo gani? Kuna mambo mengi yameendelea kujadili hapa. Sio unapoteza muda katika mambo kama haya bwana. Takubidi utoe shilingi 1500. Mchango wa mfuko wa maendeleo wa kata. Wajumbe wetu jamani hawana mshahara wanajitolea. Mwenyekiti 1500? Ya nini? Hii si kazi moja hapa baraza la kata. Na ni haki ya kila mtu. Kama katiba inavyojieleza. Huu ni ukatili mkubwa sana. Tena una athari kubwa sana kwa wanawake. Na si wanawake tu peke yao, paka familia na jamii nzima kwa ujumla. Kama baraza hili limeshindwa kumsaidia Bikipumi, ni bora tukampa mwongozo wa kupata haki katika vyombo vya juu. Ibara ya 13 ya katiba yetu inasema, watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Na inasisitiza, mtu asibaguliwe kutokana na hali yake. Je, inakugharimu nini kupata haki Tanzania?